Hawapendani kwa sababu ya kigezo cha ushahidi ninaopata kwa Mungu na mtume. Inafikia mahala mume na mke wanaitana kwa majina. We Mwajuma, ah, mkeo unamuita Mwajuma, umpendi. Umpendi. We Alfani, ah, ah, mkeo anakuita Khalfani, hakupendi. Angalia Uislamu, kigezo chetu na kigezo chetu ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na sura 114 ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322373. Wallahi pamoja na ukubwa wake Mungu hakuwahi kumuita Muhammad kwa jina Muhammad. Qur'ani nzima hakuna. Mungu na ukubwa wake wote na udogo wote wa Muhammad hakumuita Muhammad kwa jina lake. Na kama kuna mtu atapata aya Mungu anamuita Muhammad kwa jina lake, ya Muhammad, mimi aniambia aya gani? Haipo. Ila kamuita, kamtaja Muhammadur Rasulullah. Hiyo ni anatajwa lakini hakuitwa. Nini tunajifunza kwa mujibu wa Qur'ani? Kipenzi chako uwezi kumkatisha jina. Kipenzi chako lazima umpe heshima, umtafutie jina la kumfurahisha, umpe cheo chake. Mungu anasema ya ayuhan nabiyu, anakusudiwa Muhammad. Ya rasul, anakusudiwa Muhammad. Ya Rasulullah, anakusudiwa Muhammad. We mbona mkeo namuita Fatuma? We mbona mkeo namuita Mwajuma? We mbona mkeo namuita Mariamu? We mbona mmeo anakuita Bakari? We mbona mmeo anakuita Saidi? Nyie kwenu mapenzi hakuna. Tafuta jina la cheo kama Mungu alivyosema. Ya Yohana nabii, ewe nabii, nawe tafuta jina. Yako manne matamu sana. Hani, sweetie, baby, mke wangu. Ebu tafuta ya manne moja mpe. Kwani unaona shida gani kumwambia mkeo hani, sweetie, baby? Mwite hata chokoleti. Pipi wangu. Wewe ndo pipi wangu unainilainishia kifua. Na sometimes ukifika nyumbani msifu mkeo. Kuna vijitu hata kusifu wake zao haina. Akitoa amri utafikiri mwanajeshi. Sifu mkeo. Ukikaa mwambie mke wangu nakupenda. Jicho lako kama tomata, kifua chako kama laptop, tumbo lako kama desktop. Navutiwa na wewe. Ndio Uislamu. Wewe muda wa kumsifu mkeo huna, anataka kasifie sokoni. Kuna midume sokoni kule, kazi kusifia wake za watu tu. Mkeo hajaitwa bebi, akitongozwa na bebi atakubali kwa sababu hajawahi kuitwa bebi. We ukiitwa bebi pia wakasirika. Mimi bebi, mimi bebi wao, watoto wako wewe, acha ujinga huo. Wewe nadhani Muhammad alikuwa hivyo? Muhammad alikuwa anacheza na bibi Aisha mpaka wanaoga katika beseni moja. Huku kaka Muhammad, huku kaka Aisha, wanachezea maji, wanamwagiana hivi. Wewe hata kuoga na mkeo pia waogopa. Ukienda chooni unafunga na mlango. Mimi naoga, wewe unakuja wapi? Wewe acha ujinga huo. Wewe Muislamu wa wapi wewe? Ha?